Je suis arrangé histoire. Je suis arrangé histoire.
Ene kandra ngamia wawa parwa na nashutu wawa utorongwa eje, utorongwa tini, utorongwa mba yufutia ya imana wede alama mze. Wokusona mbulera wama na mza sona. Tini, abao, umingi zante hangu wani. Wamita kota hari kwa na mtu wangu, la ilahi. Wamita kota hawa ya kati zito, na kota hapa rone nashutu wa ngyankili. Ngyankili ya mawala na baba na mama ahambirwa. Beta umrulu umparahe. Umbingi vardangu wan. Sepamba nisirenga, nisirenga, sepamba nisirenga chini ya defense ya hebe, c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Ule kasna nyumba, kalo ulo, ambabano atondra mewa hei, au vanu atondra hahi. Bewa tuwe ukade vanu. Doho sujombli shatu na mnea lao mwenzoho na mwana mza mtiti yone shuso vya nye nitambisha. Nabaki kama nzoho wa sishin tatangu vanu. Nabaki kama nzoho mtati tatata na mwona. Na zoho nifanya so vanu. Wamsatana wana baki kama nzoho suambia. Nabaki kama nzoho. Lazimwani anji, lazimwani aje vamu, lazimwani aje, lazimwani aje ujure araje istuarezo. Mana kaitoki iri ramlisha tu na mneo. Kaitoki iri. Fardao tojo uji. Tojo uji fardao. Dongu dikalime hauzuri, dikalime hauzuri ne uhadisi na mwana hao urariaranje problemu hizo. Mana natampio kwa natuwa mbunura dikalime ne hadisi na fete na wae riaranje ituzo ne azunga pare vano wakete ya pare shaole uja. Yuhu ndo wa tunayi. Basi leo vanizija. Mana kalau ulah bangun, fanya kalau kau jemur wan, nanti makan dan awak susun berapa orang pernah usang bangun. Fanya kan, waktu kau cuci wan, awak mau tahu buat apa bangun? Tahu reman suami dia. Cici, mana awak tak tahu tetap usang bangun, mana tak tahu tetap usang bangun warga dia bangun. Cici bawa orang para hari tahu ringan bangun. Makwenti, zikali mewituambeo, zikali mirabuzi uriadisi normali moro fami, mana kula fami kana problemu. Azmanu zikali mewadisi normali, yonu, uriadisi normali wantro elewani. Makwenti, lazmanu manamza hambibwe, weno, lazmanu manamza hambibwe, bene kakasi hambilo, aso mefisi hambilo wete, arenge, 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 ongoe autia mzuni, kasina akili, amu hambilo kakasikia, amu taha aremwe, taha dibe. Amo lihi tu ala sili zawantu ngalisi tu eh tuko juu hii onto kiza tapa tu kaha tapa tu jangu ban farda ko limbali vanu zaidi sisi vanu bene kaka la zaidi sisi leo karshinga la zaidi sisi kuingia na lazmani juu tozi fanyelo leo antoa sisi vanu tangua parisho watala kimo umambia tishini ba pointo watala kimo umambia utoshwa umambia plasho tu umambia o wakati wofulikia. Wakati ufulikia, kapono ufulikia mtu mwesho kede leo. Amo hambiba hule, tule ya nga mira. Amo hambiba hule, tule ya nga zunga mtu baba wa internet. Sikuya bili kama ya maari asamura yeshina wae. Ahabi mtu baba, ahwe. Ahabi mtu baba hule wako mkaza wae, ahabi. Donku farida harongoa. Harongoa tinide waifanya vanguta. Umewawinzi au walau ufanya tini suwa vitini suwa mdefanya vandazmanu nilitzi wa mtu wambia bakwanti utalakini mwambia tini utalakini mwambia tini ukatu ufulikia weka mfulikia weka ufulikia weka ufulikia mtu wefulikia tule mwagurukia mtu baba awapara mavareno ngalia wawe daba wawe kusinankili rao kusinankili wawe kusinankili owe mewa uli amoli zama usumli zaka mofikira mba mewa hiyo hiri mwea homo. Ufikira mbe hiri mea wata ujomli zona mne. Wode mea hojwa mama yoshunziro. Bajira kurenga ankili hao iti ya feta situa nitishwalo wawalisha wawalisha uungu. Dobela madzi. Farda, farda, nambire na mtupaba huwa kuwa huwa pomsifu. Amba wae ato ubenza, ato enshi na wato mrenga mwanahe, mamore mwanahe, mamore mwanahe. Ahali. Ahali wae. Nambire na ahali. Tabu hanyoro ngwene ene kushi
china banya warongoa mapointi ziarabuzi vamde na disorabuzi na farda ziarabuzi katio tojo ntojo udzisa na hojawa question vabone on reponde vabwe ziarabuzi watu wasuwa disu watu na hadis normali uzala waja haidza asera waja waja laguwa nai asidika lime dongo wa minu surongo wa minu natobenza farda wa rikeva memsi farda fanya hila wami hii hila zao zao fanya wani farda wami tu wami tajibu wa zintukia zintukia leo wami tutojua na ulisha wala wa mwenzoo na mana wamba wendu walimbale mwenzoo tushichuno uifanya wa mwenzoo wami suambia renga veta nkilea wa uitevae veta suwana ana wanyo wana habasa wa faransa wani muzirenda mba wanyo ule mulono wa ziankili wamenyo wamprogozani wanyo penza mbuehani baso msutu mhureme pinu huvambia mavibanda kutuwele wanya wamtasura mba prokulo lelendre lilo hufanya zwa kuzifanya ho haulishi kabo wa achana reza hati yonro zipara mana vale wamurata uhambilwa baza hana wakona mbomor vale wasikar nankili wawele ulono wa ziankili wandra uloku ya magarro aparacho wako tsara, andre nansi, ahubawu hapa. Wafikira mbaza mbabawu na mneumwa atu uvenzi. Sikuya handa mparane, sikuya vila manga mbabo. Mweni, lawa hamea hoko, shonpare wami ntoka na wawe, jau. Osu mnaumwa mtu baba, otu mtu baba. Nikapu wa helio. Mapointi, mwana mtao, memsia hukosu. Usu mtuo mwenzi. Wawu mtuo mwenzeo, wasu nuparwana na zitu mwenzeo. Zo ziri shukie li wasi wasi baba ena mehe zore zo shukie li wasi amoda tanda parwana shtu mwenzo mfano hadisi ala watu mwenzi babu anrare mwana gari babu mfano hadisi awala watu mwenzi babu anre alu zingari wao mfano hadisi zo zisende hali wasi nerujo tika ujukumalu munga pre basi kula shuma mtofanyo vani lazima munihire wami babaye nije vani mjone regle problemizo beo usi zirende mba wede mehema usifanya kula shuta hao beo rahama na mta farida wafrika uzuru nusuambia kama renga kila wafete uye zestuwa nusuambia be faransa vani malambio yoyo wa mtufiata wani ufaransa vani wanatale uba sonyo zirende amba nyo de mdono zianki no ba mama. Mama nikamba tifanya kosa ama nisunia msoma na nisomi be wami shute za vira wali wame tika tijasera no shofira mamtu amonda ta ajasera mtu rongwa zituto na mtu kazifikiri basi nikazifana nisomi haya babu mapweti banda wanivulikia babu wanivulikia na zafarda rongwa babu shuara chini ala zmane pare shuara kartu shuara mlisha wana mtawa ala mzeo wala katojo andra mshi wangu mana mshi wangu wana katojo andra mshi wangu usifumbwe kata hawara za mkwa za hozo usifumbwe tata mku manu usifumbwe kata hozo manu amisitatana yumbeta yusu habia kamu tish ushana zangina kona zangina koja waja fumbwa malambia ya waba wu katojo andra mshi wangu mana mshi wangu wana hila za yu dungu wefwa jishide mehe Mais, zirende kuna takili, uzifanya mbodolo na akili na wale kuna akili. Akili zao za mzuni. Tabela mazi. Wamiti sana, jana shiko mana. Mwani nga mfanya dekale mjo wangu. Kereka mjo wangu, wa mjo wangu wanivenza. Beti de wasalia waketu vahu. Sabisa vama sheri. Ha? Ça va? Ça va bien? Maman, t'as oublié de cacher la boue. Tellement je suis une pièce sur mon tambour. T'as oublié de cacher la boue masquée. Tu vois, madame, tu as un guia, je te cache un azo, un guia, tire, cache un azo. Va voir maman, va voir maman là-bas. Wami tisina tombu, wami tisina tombu, nous sommes jeunes, à la reggae, à la jaquette, non, man.
a une condition. Condition yangu, nazunguhe nyumba. Wami nito msika umana na wea nazunguhe nyumba. Nazunguhe mwana hazi ya fanya. Wami nito msika umana na wea nafanya hazi. Wono, basi jaka ketibani wami denumlise, wami denumtambise, wami denumfulie, wami denumhose, wami denumhozeshtanga. Afanya mwabwailahe, wami tibwailahe. Basi fardam tuhambia, wami tina tuambu, tujo ketibani, ushambrao ya raya hapa. Be, mulisha mwanao wami nito msika, wende wazunguhe ya hon nyumba. Ukane ya hon nyumba, wawopara yunga hau, lawe kamu hangu banu wende hao, wawonwa ketu. Yotule kondisyon ya mwami tina tuhambia, mlisha umana wani nito msika mko wamde kwa kwa hebe nito msika umana na wawo ndo wafanye demarshisha upare ya honyo makakas wende haho wana mba ito katera na mneyo ha no basi neka no basi basi fardawa e normali lazimani a accepte mana kasnashu wa dout fason katojo anda lala mbabareni donku normali lazimani a accepte fardawa tuhambia uzuri. Awani uvuliki. Mtu baba kutoni para leo ambaye sio kama utuhue da goni ambao uzonondunga. Wala kunja mboje je, wana mshowahe, wana wanahe au wofalu, wo lo bandi, wo mtu atahanda ule, au mtu atahanda mule mwanao. Kuna tauli jua. Wata tuntu mjua. Au laba laba tu har mwana ordinateur ambao kama uzondunga kama. Basi show baby, show laba. Jeu là-bas, mais tu n'as pas le tuino. Tu n'as rien à dire, ça est fait, tu as dit, tu as dit, tu as dit, basi, va, mais à Bali, où je casse la bonne bande, quoi, à Hajo, où je fanny rachet, on en sort gamme, ça va, je vous gamme, ça va, nous sommes bien. Maintenant, Fanny, on va voir les moins asiens qui l'est, on va voir les moins de la goutte où son brogues à la mer, on n'en oublie. Basi babo mea wakubali ubaki vangu. Kora hajofanya shtuzo. Usikana kilizaho. Kora hajofanya shtuzo. Wami sumdisha nwa mwapwengi. Sumdisha nwa mwapwengi senadzamu. Na kula shitu e jiro babo. Kula shitu e jiro na gongangu. Na muni hile munambi. Yebe wasike vana mba musuma na vana mba wako kama usumuhinzi ya miyako. Na wawe farida. Duburi ya nagara kwa pare nimbeho pare ulewe wame wende hapo. Yema zawa mtumisho lona unamwana. Yabaki bauroro watu hapo. Bapa ni nanti bapa enti enra walau sujud sana hambaan, orang tu nak sujud sana hambaan bapa enti mana orang oh zero orang nak shwa oh pro jamu sujud sana hambaan. Tickets and see